Safisa na kaka mzee, inakuwaje hiyo? Tuko Kenya right now, tuko Kivumbini. Hapo mimi ilikuwa jambo ambalo ni jambo la kurudishia Mungu shukrani kwa kuwa nafanya kazi lakini Mungu anafungua milango. Pia kuona kazi imekubalika kwa kiwango hicho, kwa kuwa hiyo ilikuwa very big platform. For me ilikuwa wakati wa shukrani pia na wakati wa kusoma mengi, kwa kuwa pale una deal na very professional teams, yani unajua hata wengi wao ambao walikuwa na fanya shooting na directing walikuwa wametoka Afrika Kusini. Kwa hivyo ilikuwa a very big part of my career, yani ilikuwa milestone. Inaitwa milestone kwa Kizungu, ilikuwa milestone. Na for me, yani ilikuwa a big deal, acha niseme hivyo. Ilikuwa one of those moments unasemanga wa da, yani kumbe zile ndoto za mtaa Mungu anaweza zifanya, anaweza kuzikamilisha. Ulipuka sana wa kwanza kwa ulikuwa huo, yeah. Ile ilikuwa tu season, unajua kama vile tu kuna season kwa maisha na season, yeah. For me tulikuwa na hiyo season ya kile takatifu ambayo tuliweza kukaa pale na tukaweza kujijenga na tukaweza kumtumikia Mungu kama kile takatifu. Pia ikaweza kufika season nyingine ambayo ilitakikana kila mtu aweze kujikakamua na kujituma kivyake na kutumikia Mungu kivyake, kwa kila mtu kwa purpose yake na kwa vision yake. Kwa hivyo ilikuwa two season iliisha, hakuna kitu kubwa ilifanyika nini, ilikuwa two season ikaisha. Sisi bado marafiki na maybe in the future tutafanya kazi pamoja, maybe not as a kikundi but maybe tu kama wasanii ya binafsi, but ilikuwa two season iliisha. Yes baba, yeah man, kitu personality wajua, kila mtu ana personality different, na for me personality yangu ni hiyo, na hiyo ucheshi katika personality yangu, na kwa hivyo naingiza kwa muziki na naingiza kwa video zangu kutoka tu kitambo, kutoka hata kile takatifu. So ndio watu wanasema nifanye ucheshi, but mimi nafanya ucheshi wangu, lakini naufanya ndani ya muziki wangu, naifanya ku promote muziki, nafanya kwa performance wangu. Kwa hivyo it's just personality, na which naambia mtani wote ambaye ana personality tofauti asiweke kwa muziki yake, kwa sababu watu wata connect na wewe zaidi wakiconnect na personality yako apart from just wewe kuimba. First of all, ni baraka kuweza kuanzisha familia, ni baraka kutoka kwa Mungu, na pia hiyo ni season nyingine. Na balansaje, sema kusema kweli sijaoa kwa muda mrefu, lakini nimedate kwa muda mrefu, lakini ni kujua tu ni nini unajua tu kuna tofauti ya usanii na mimi kwa mtu wa familia. So wakati wa familia ni wakati wa familia, na wakati wa usanii ni wakati wa usanii, na kunafaa kuwa na balance, na kuna mambo ambayo yanafaa yasipatane ama yasiingiane, na kuna ingine yatapatana. Kwa hivyo ni kujua tu kuprioritize na kujua how kuseparate. Mimi nasema tu ni vizuri sana kama unaeoa ama ukiolewa kwa marafiki, kwa kuwa hii inamaanisha itakuwa rahisi, kwa sababu utakuwa unakaa na rafiki yako na itakuwa mahusiano, itakuwa rahisi kama kuna urafiki pale. Kwa hivyo that's all I can say for now. Ilikuwa nzuri, kwa kweli kulikuwa na Wakenya wengi kwenye show, kwa sababu ukiita show huko wale wananijua wengi ni Wakenya. Kwa hivyo kulikuwa na Wakenya wengi, wa South Africa kidogo, wa Nigeria hivi na vile. So yeah, so haikuwa ngumu sana ikifika ni lugha, kwa kuwa sasa kama hiyo South Fest ilikuwa na Wakenya wengi, acha tuseme hivyo. Well, hiyo ilikuwa kuna wimbo ambao ndio like the lead single hiyo EP nilifanya unaitwa Mr. DJ Play Me Some Gospel. So after nimefanya hiyo ngoma, nikasema nafanya EP, na hiyo ndio ilikuwa kama ngoma ya kwanza, like the first one. I think still nikujia tu kuna mahali huko ndani kwa hiyo wimbo nimesema cheza gospel sana. So ikasema wasi kucheza gospel, kwa inaenda vizuri, na pia iko na naweza sema title yenyewe inajieleza, na yenyewe iko na mission, kwa kuwa cheza gospel music, watu wapone, cheza gospel music, Mungu aweze kusikika huku kwa watu wanahitaji hope, watu wanahitaji peace, na hizo ndo vitu ambazo gospel music inaleta. Kwa hivyo title yenyewe ilikuwa nzuri na ilikuwa yenyewe inajieleza, kwa hivyo nikaona why not. Ni lebo yangu, hata sijui nimeitoa, nafanya nirudishe, I think nilitoa kimakosa. Hiyo ndo lebo yangu ama kampuni yangu ambayo inafanya kazi. I think niliweka vitu vingi kwa bio, ikabidi nipunguze. So hiyo itaweka pia. Chat to me tu hata kwa DM tuweze kuongea. Thing is, tunafanya tu kitu ya kumotivate na kuinua watoto na kuwa protect watoto, kwenye mambo ambayo wanapitia kila siku. Ikifika ni mambo na prioritizing ya kufanya, I think kila kitu ni time tu. Unahitaji tu time, unahitaji kujua wakati gani unafaa kufanya kitu gani, na
na utaweza. So kutakuwa na more projects ambazo zitakuwa zinakuja na Baba for the Kids and guys should watch out. You know, you miss Jui. I don't know, man. Andasemaje? Mimi mwenyewe niko tu hivyo. Mimi nataka muziki ujiuze, nataka message ya muziki na message ya Mungu kwa muziki wangu ikuwe kubwa zaidi kuliko kitu chochote. So na unajua kiki yenyewe, I don't know man, kuna kiki za kujileta zenyewe, kuna kiki za kujiletea wewe mwenyewe. Kile mimi najua za Kenya naweza fanya, mimi mwenyewe siwezi pika kiki, sina hiyo nguvu. But nina nguvu ya kufanya muziki, na nguvu ya kumtukuza Mungu, na nguvu ya kuhubiri kwa muziki wangu, hiyo nitafanya. As for kiki, I don't know man. Inawezekana baba, unahitaji tu sababu. Unajua kina unahitaji tu sababu. Kama una sababu, ule mwezi kaa chini kuimba kitu amna sababu. Ule na wenye mesema ilikuwa Magufuli ama ilikuwa kitu kama hiyo. So, maybe one day tapata good reason inafyo kutuleta pamoja. But I don't think it's impossible. Mimi niko committed kwa purpose yangu, which is kumtukuza Mungu na kuinua jamii na muziki wa gospel. And Mungu akinisaidia, hapo ndio nataka kubaki. Okay, all right. Ni shoti hapa. Yeah, na ukinjeki hapa nimetoka fa. Yeah, man, ni moji shot baba ndani ya link up mzee. Yeah, na mtu wangu Ramtez au sio? God bless sana. I was happy to be here. God bless sana Ramtez, unaenda mbali. Ivo.